Upatikanaji wa huduma za afya katika eneo letu imeboreshwa sana, na hii hasa baada ya Mheshimiwa Rais kufanya maamuzi magumu ya kuitangaza Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Huduma zimeongezeka na zimeboreshwa sana, lakini vile Dodoma imeendelea kuwa kitovu cha mapokezi ya wananchi wengi zaidi kuja kupata huduma mbalimbali. Sasa katika kuendana na kasi hiyo, lazima pia kuwepo na upatikanaji wa vifaa tiba pamoja na madawa. Nichukue fursa hii kipekee kabisa kuwashukuru sana ndugu zetu wa MSD ambao kwa kiwango kikubwa sana wameifanya kazi hii kwa weledi mkubwa, na hivi sasa ninavyozungumza katika eneo langu la kiutawala la kisiasa sijapokea malalamiko kwa muda mrefu sana juu ya upatikanaji wa madawa, ambao tafsiri yake ni kwamba kazi hii inafanyika vizuri. Na mpaka ninavyozungumza hivi sasa takribani usambazaji unafikia 94% kwa vifaa tiba na madawa katika vituo vya afya na zahanati. Tafsiri ambayo ni njema inaonyesha kwamba ni dhamira ya dhati ya serikali katika kuwahudumia wananchi, na hivi sasa imeondoa adha kubwa ya wananchi wengi ambao pale awali walikuwa wana manunguniko kwamba wakienda hospitalini wanafanyiwa vipimo lakini dawa zilikuwa zipatikani kwa wakati. Hivi sasa zinapatikana kwa wakati, na ni kazi kubwa ambayo imefanywa na MSD. Niseme tu kama Watanzania tuendelee kuliunga mkono shirika hili la MSD, taasisi ya serikali ambayo inafanya kazi kubwa, na kwa kweli wanufaika wakubwa wamekuwa ni wananchi kutokana na huduma hizi kusogezwa karibu. Na tunajivunia kwamba chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wananchi hivi sasa wameondokewa na adha nyingi sana, ikiwemo ya upatikanaji wa madawa kwa wakati na vifaa tiba. MSD, tumedhamiria kuokoa maisha yako.